Bwana wewe ni mtakatifu. Maana jina lako ndio jina kuu lililo majina yote. Katika jina lako Baba watakatifu wako wamekusanyika katika eneo hili. Wakiwa na Baba mioyo iliyopondeka, wakiwa na mioyo yenye furaha. Baada ya wewe kuendelea kusema nasi Baba wa rehema na kusema na maisha yetu Baba. Na endelea kusema na maisha yetu tena Baba kupitia neno lako. Neno lako liseme na taifa letu. Liseme na mataifa yote. Na Baba neno lako Baba ilete amani katika mataifa yote. Ilete amani katika taifa letu. Ilete amani katika Afrika. Ilete amani katika ukanda wa Afrika Mashariki. Baba ilete amani katika mataifa yote. Na injili yako iwafikie wote. Iwaaminishe kwenye ujio wa Yesu mara ya pili. Na Baba injili iende Baba wa rehema pembe zote nne ya dunia. Baba ila za shetani ya kutaka injili sifamike, tunaifunga hiyo nguvu kwa damu ya Yesu. Na Baba tunanyunyiza damu ya Yesu juu ya madhabahu zote. Na tunapambanisha madhabahu zote na madhabahu ya kuteketezwa. Baba madhabahu ya kuteketezwa. Baba tunainua juu Baba katika anga. Inchi na makusanyiko ya maji. Na Baba madhabahu ya kuteketezwa Baba isimame. Isimame kwenye ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kawaida. Na Baba natukuza jina lako maana. Wote waliowekwa juu ya madhabahu ya uharibifu, madhabahu ya kuteketezwa inaanza kusimama tangu sasa. Na Baba wa rehema, ninashukuru jina lako maana katika madhabahu ya kuteketezwa Baba dhambi zote zilikwisha. Pale palipotolewa Baba wanyawe na kuteketezwa Baba wa rehema na uhai wao ndani ya damu, na kisha Baba mtu aliyeleta Baba huyo mnyama akipata kuwa huru, Baba tunakuwa huru katika Baba yule mwana kondoo wa kwako Baba uliyemtoa kwa ajili yetu. Na katika jina kuu lipitao majina yote na wote tuseme haleluya. Haleluya. Amen. Nasema hivi, kuna hatua nyingine inayeanza. Umeona imewekwa madhabahu ya kuteketezwa juu ya anga. Mtaweza kusema hii madhabahu ya kuteketezwa ni nini? Hapo shetani amepigwa chenga. Kwenye ulimwengu wa kiroho ni madhabahu ya kuteketezwa. Kwenye ulimwengu wa kawaida ni msalaba wa Yesu. Ndio maana Yohana siku ya pili yake baada ya kumbatiza Yesu akamuona Yesu anatembea. Alafu yeye alipotupa jicho alimuona Yesu. Alimuona mwana kondoo wa nani? Wa Mungu auondoe dhambi za ulimwengu. Alikuwa anamuona Yesu kwenye ulimwengu wa kawaida anatembea ni Yesu, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho ni mwana kondoo. Ndio maana sadaka zote zilizotolewa kule kwenye agano la kale na vitu vyote vilikuwa ni picha na kivuli cha nani? Cha Yesu Kristo. Nisikie ukisema haleluya. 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 Basi tunaenda kwenye sura ya 8 leo. Sura ya 8, ndoto ya kwanza ni miaka 7 ya njaa. Miaka 7 ya njaa, ndoto ya kwanza. Miaka 7 ya njaa, ndoto ya kwanza. Hiyo ni mstari wa kwanza mpaka wa pili. Na ndoto ya pili ni mwanamke msunami arejeshewa urithi wake. Mwanamke msunami arejeshewa urithi wake. Ikiwa ni mstari wa 3 mpaka wa 6. Mwanamke msunami arejeshewa urithi wake. Mstari wa 3 mpaka wa 6. Na dondoo ya 3. Hazaeli awa mfalme wa Sham. Hazaeli awa mfalme wa Sham. Hii ni mstari wa 7 mpaka mstari wa 15. Hazaeli awa mfalme wa Sham. Mstari wa 7 mpaka 15, alafu dondoo ya 4 ni Yehoram. Yehoram atawala Yuda. Yehoram atawala Yuda. Hii ni mstari wa 16 mpaka 24. Yehoram atawala Yuda. Dondo ya 5 na ya mwisho ya 4 ni Yehoram atawala Yuda. Mstari wa 16 mpaka 24. Na dondo ya 5 ni Ahazia atawala Yuda mwaka mmoja. Ahazia atawala Yuda mwaka mmoja. Hii ni mstari wa 25 mpaka 29.
Naomba kwanza nisikilize kwa makini. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Biblia imebeba majina yanayofanana. Lakini ni vizuri sana uone jinsi Biblia inavyojitendea majina hayo yani. Biblia imetoa tofauti kati ya majina yanayofanana. Tunaona sasa tunaongea habari za Asia. Lakini tuliona katika taifa la Israeli ama taifa la kaskazini ya kuwa baada ya Ahabu kufa, mwanae anayeitwa Ahazia alifanyika nini? Alifanyika kuwa ni mfalme. Lakini sasa tunaona ya kuwa nani? Tutaona ya kuwa baada ya Yehoram kufa mfalme wa Yuda, atachukua nafasi yake mwanae anayeitwa Ahazia. Ahazia inafanana na jina la Ahazia mfalme ambayo alitawala miaka miwili akafa. Lakini pia huyu Yehoram, ukisoma vitabu vingi utakuta kabisa ya kuwa anaitwa Yoram, kama Yoram aliyekuwa ni mtoto wa Ahabu na mfalme wangapi? Mfalme wa 9 wa taifa la kaskazini. Lakini sasa, ili kuondoa utata, ni vizuri useme Ahazia mwana wa Ahabu, ama Ahazia mwana wa Yehoram, ama Ahazia mfalme wa kaskazini, ama Ahazia mfalme wa kusini, ama Ahazia mfalme wa Yuda, ama Ahazia mfalme wa Samaria. Unapotaja, jaribu kuwa specific, ukitaja, ukitoa tofauti ya kuwa je, ni wa kaskazini ama wa kusini. Nione mtu anasema mchungaji, nimekuelewa. Sema haleluya basi. Haleluya. Basi hebu tuende sasa kwenye sura ya 8 na tukisoma kwa kutua tuone habari zinazoendelea tukiwa katika habari za Elisha, lakini tayari tunakaribia kuona Elisha akiondoka. Wote tumeona yakiwa yametokea. Lakini nataka nikufurahishe kwa kwenye hii sura ya 10, hii sura ya 8 inaonyesha kuwa Elisha alipokea upako mara mbili. Alipokea mgao mara mbili. Ndio maana kila kitu kwenye maisha ya Elisha, kipindi cha Elisha ilikuwa ni mara mbili. Kwenye kipindi cha Elia na Ahabu, njaa ilikupitiliza kupita hata waliyetangulia. Nini? Mungu ametupa mgao maradufu ili tuigeuze dunia, tuielekeze katika ufalme wa Mungu. Nione mtu anayesema niko tayari kuwa sehemu ya kugeuza dunia na kuipeleka katika ufalme wa Mungu. Nione kipunga hivi. Haya, tuende. Mimi nimefurahi, twende sasa. Soma kwa jina la Yesu. Bila shaka. Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya ugeni kigeni utakayoweza kwenda kukaa, kwa sababu Bwana ameiita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda miaka 7. Akaondoka yule mwanamke, akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, akaenda yeye na jamaa yake, akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya shamba, nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu, akinena, uniambie na kutii mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufulia mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyefufulia mwanaye alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, Bwana wangu mfalme. Na baada ya hapo sasa kutenda fadhili, ndipo sasa Elisha akamuuliza Gehazi ya kuwa, je, huyu mwanamke anataka atendewe nini? Hebu muite. Alipoitwa akasema ana shida. Lakini Gehazi kwa kibelebele front akasema, kwa nyumba hii sioni, sijawahi kuona mtoto hata kikimbia kimbia. Basi Elisha akafanya yule mama akapata mtoto. Lakini umeona sasa kinachofanyika, hii sura ya 8 ilitakiwa iwe ndio sura ya 5.
itajua hii sura itangulie sura ya tano na sura ya sita. Ndio maana Biblia mara nyingi sana haijawekwa kwenye jinsi matukio yalipofuatana. Maana Geazi bado alikuwepo. Nadhani tungeambiwa kwa Geazi alikuwa na ukoma, lakini tayari hapo ina maana Geazi bado alikuwa hajapata ile ukoma kwa sababu ya kuchukua vitu kwa Namani. Ina maana tukio sura ya 8 ilitokea kabla ya tukio ya sura ya 5. Lakini yule mwanamke Elisha akamwambia, yawezekana ile njaa tuliyoona iliyotokea ya kuushuriwa nime. Umeona huyu mfalme anaulizia Geazi habari za, hebu niambie baba alifanya Elisha. Ina maana huyu mfalme alikuwa hamjui Elisha vizuri, na huyu alikuwa ni mfalme mpya ambao ni Yehu mwana wa Nimsi. Lakini kumbuka ya kuwa mfalme ambaye alitangulia kabla ya Yehu ambao ni Yoram mwana wa Ahabu, yeye tuliona matukio mengi akikutana na nani, na Elisha, hata katika vita vile vya kwenda kukomboa Moabu tuliona katika wale wafalme watatu Elisha akiwatolea neno la Mungu ya kuwa wachimbe maandaki na maji.